nasema hivi. Kama Tanzania, mimi ndo mwanaume wa kwanza kuzeheka sina nyumba, mimi ndo mwanaume wa kwanza kuzeheka sina mali, nakubali. Wewe bimdogo na yule bimkubwa, mimi naomba niandikie talaka nirudi nyumbani kwetu kijijini. Na watu kibao, wajumba wapo watanisaidia bwana. Niandikie talaka nirudi nyumbani. Afadhali umekuja. Niandikieni talaka yangu hapa nirudi nyumbani kwetu. Sijaua mtu. Jamani, kwani tumekufanya nini? Sijaua mtu. Hii ni vita. Wewe siwezi nikalala kwako siku mbili, nikalala kwako siku mbili sipumziki. Hizo nguvu mimi zimeisha sina. Niandikieni talaka yangu nirudi nyumbani. Sasa hivyo kwani? Kutegemea nini? Naomba talaka yangu. Sasa ulivyotuoa utegemea nini? Kuwaoa. Mimi nilikuoa. Tulikubaliana. Kipindi na hela. Sasa mnaninyanyasa. Wewe unataka nilale kwako siku tatu. Unalale kwa siku nne, sikubali. Niandikie talaka niondoke. Nimepigia mapolisi, ucheko naonesha meno. Wewe unataka talaka? Nataka talaka. Leta hati ya nyumba. Hati ya nini? Hati ya nyumba? Kati yangu mimi na nyinyi nani mwenye nyumba? Oh, nani anadai talaka? Mimi nadai talaka mimi? Leta hati ya nyumba. Subiri polisi aje ndo mtaelewa kama mimi nitatoa hati ya nyumba ama nyinyi mtaandika talaka kwa ajili yangu. Asa wa mapolisi wa nini jamani? Sitaki mgomvi na nyinyi, rudini nyumbani kwenu. Sasa wewe ndio unaleta talaka. Unaambia mimi nyumbani kwetu kwa nini? Nyumbani si rudi. Kubwa. Hapa mimi nimefika na hapa uondoki, una cha talaka una cha nini? Baba mundani nimefika. Kabisa. Afande. Naondoki mtu. Nani ba mdogo? Ba mdogo? Njoo. Asa afande. Hapa leo kinawaka. Ba mdogo ni Mungu. Leo hapa. Asa afande na mdogo. Leo hapa kitawaka leo. Na njoo. Kipini ilikuwa na wao mlinishauri nini? Ulisema nini? Sasa nisikilize. Mwenye hawa wanawake ni wake wa nani? Wa kwako. Wa kwangu mimi. Huyu na huyu ni mke wa nani? Wa kwako. Napoenda kwa huko lala kwa huko unajua kinachonikuta huko? Mimi sijui ndojuaje bwana. Wewe unapolala kwa huko kinachonikuta huko? Sijui mimi. Walinipenda sababu ya pesa zangu. Ah, okay. Sawa? Na wananinyanyasa sababu ya pesa zangu. Pesa zimeisha. Hapa naomba talaka. Waandike, sisi tunakubali kumwachia mtu fulani na maisha yake. Bwana, umekubali kumwacha? Mimi waandike talaka wania. Mimi si talaka mwandikaji. Hakuna. Bado tunakupenda. Ukinigia talaka na hana babako mdogo. Oh. Kwa moja. Yeye na babako mdogo ni kuandikia talaka. Naandika talaka mwenyewe. Mimi kingusi. Afande? Afande amekuja. Naandika talaka na afande yuko. Afande karibu. Kama nilivyokuambia. Stop. Kama nilivyokuambia. Ni maelekezo unayo. Hawa wote ni wake zangu mimi. Umeoa? Wake zangu mimi nimeoa. Sawa. Hawa wote usione mabinti. Mimi na wazee tu ndani. Sasa mimi nimeamua hawa wanawake wanipe talaka nirudi kwetu. Nauza nyumba yangu na wanipe talaka nirudi nyumbani kwetu. Wasipotaka, wao ndo wanipe talaka. Wao ndo waandikie talaka. Waandikie talaka kama sisi yeye aandike mimi bi mkubwa nakubali nani mume wangu arudi nyumbani kwao. Bi mdogo naye aandike nakubali mume wangu arudi nyumbani kwao. Wewe unampenda? Mimi nampenda. Wewe unampenda kutoka moyoni mume wangu. Afande. Usinishike na mume wangu. Usinishike. Wewe. Sio asa yako ni mjena. Naandika. Unajua anachonifanya wao? Subiri, unajua anachonifanya? Sababu kwani nataka baka talaka. Naomba talaka. Huyo anataka nilale kwake siku tatu, usiku tatu. Wiki nzima niko shosho, hapana. Mimi asa talaka yangu. Tulieni. Tulieni. Na mtanipa talaka mnipe talaka. Atukupi. Mtanipa talaka mnipe talaka. Sivua nguo mbele mbele na kuja mshamba ya askari yako mbele ya ndugu yako. Unapenda watu kupendwa yao? Sio tukoongea na mimi natupa. Jamani. Au sikia ngombe au mpende tu talaka kama vipi? Bado tunampenda mume wetu. Bwana Fande, mimi naona hii kesi bwana yuko. Kumbe anapenda mimi mwenye kanalia mwangalia. Basi Fande bwana ana shida wewe. Mtakana kanani. Nyumba unataka nyumba wewe fanya nione na unataka wewe unataka nini nyumba na gari.
Nyumba na gari. Naomba nani? Leta daftari. Anko meisha. Leta daftari. Jo. Naandika mimi, naandika. Leta naandika mimi sasa hapo. Hati ya nyumba achukue. Mbavu kweli hati ya nyumba achukue. Mjiwaacha hata masiara cha upenzi wewe. Hey, na waandike hati ya nyumba wanawake wote. Wewe umundani umewekwa. Umewekwa. Hati ya nyumba. Hati ya nyumba. Hati zote umundani. Hey, baby, touch me again, touch me again. Tulia. Hola. Kwani mtoto bado anaendelea hapa? Ah, okay. Hata kani. Naona wivu. Wona kani. Wona kani. Wona kufanya nini? Naandikia hati ya nyumba wachukue. Anakili. Wachukue hati ya nyumba. Pisheni mshikaji. Kaeni hivi wapite. Kaeni mama. Mpenzi amemloga jamani wewe. Okay. Na mama. Mananiachie. Nakwambia tena ngani nakwambia. Nisipokuandikia hati ya nyumba, haki ya Mungu nitakuwa nimerogwa. Wewe umerogwa kweli wewe. Mimi sasa mapenzi ya rogwi nakwambia naandikia hati. Msinichanganye tena. Mwezi haya. Wewe, shika nyumba.